and gentlemen, put your hands together for Checker Two. Ili tuweze ku appreciate talent ambazo zilifanya wakati mgumu. Naita wakati mgumu kwa sababu wakati ambao kulikuwa hakuna social media, kulikuwa hakuna opportunities nyingi kama sasa hivi kwenye talent. Lakini wao walifanya bila ku give up na wakafungulia njia vijana wengi, wakafanya hata watoto wadogo wakaamini kile ni kitu ambacho nikikua naweza nikakifanya. So tonight let me appreciate the legends of tonight. And this is Senga and Pemba. Let's celebrate them. Celebrate. Yeah. These are true legends. Yeah, true legends. Kwanza. What a great moment. Aye. I'm tough for Kwanzaa, but anyway. Una miaka mingapi? Yo maswali yako kipuuzi sana. Tunamwona kijana kabisa, anaanza kuuliza maswali. Na miaka michache sana. Kama 63 tu basi. Come on guys. Wow. Ni handsome. Miaka 63. Shalo kabisa mimi. Ulianza sana ya ucheshi mwaka gani? Yuzi tu. Yani kama kwenye, kama 81 hivi. Kwa sababu nilianza kucheza ngoma siku za nyuma. Ila 81 ndo nilianza sana za vichekesho. Au ucheshi. Mwaka 81, yule mama yangu nayemsifia na miaka 60 na alikuwa na mtoto wake wa kwanza ambaye ni dada yangu. Alafu mimi kwetu ni wanne kuzaliwe. Na maana wewe unafanya sanaa, hata mama yangu hajafikiria atanipata mimi. Ndio maana yake sana tena. Alafu leo tumepanda stage moja. Alafu tuko stage moja. Yaani najisikia raha. Alafu very wonderful. Ukicha ulimokota hapa. Nilikutana wapi? Uwe muoni. Uwe alitoka uko kwa uko. Uko zinyo anakaa wapi uko. Tukakutana sehemu moja Magomeni Mikumi. Kulikuwa na kikundi pale kinaitwa yani Kaole. Yenda akaja na njia zake pale. Ndio tukakutana pale. Ni muangalie vizuri asije akakung'ata meno. Ah, mzee wangu. Shikamoo. Na Mike naona haijashiba. Haijashiba. Eh. Wewe unataka baa iongee. Hii hapa, wewe chukua hii. Yeah. Unaona? Fundi wewe. Okay. Wewe sanaa umeanza mwaka gani? Mimi sanaa ni miaka 82. 82. Ndio, ndio. Mwaka 82 mpaka leo. Ndio, ndio. Uko hivi. Ndio, ndio. Very strong. Eh. I said tumpigie makofi. Mengi tu. Sasa mimi swali langu nalo jiuliza. Hii chemistry yenu ilitokea wapi? Yaani ile ya senga na pembe. Wapi? Kocha wa kwanza alivyobahatisha kutugawa kwenye pasi zetu ndio aliyesababisha tuwe hivi.
alivona kitupa mwingine kona ile mwingine kona hii mabao yanapatikana. Ndio aliyefanya na sisi tuendelee hivi hivi. Ameongea kiutu uzima hapo. Mzee ameongea kiutu uzima kweli kweli. Sawa sawa. Nikapata chemistry ya pamoja hivi. Yeah. Kilichofanya unajua kukutana sio issue eh. Ndio. Kilichofanya mdumu Senga na Pembe mpaka leo ni nini? Okay. Kuaminiana na kujiamini na kupenda kazi na discipline ya kazi. Wewe una tabia sana ya kumtukana huyo. Vitu ambavyo yeye havijui. Sasa wewe unatuchonganisha hapa. Tumekuja kwa adabu hapa. Tumetukana. Yesu mkali basi. Kijana anaongaja mwana mana. Ushakuwa mtu mzima, ushaelewa? Sasa katukani tulia. Yaani kijana na uwezo na yeye kukuelimisha wewe na uelewe. Kwa unanielekeza unanifokea. Sio nakufokea, yaani wewe msikilize kijana anapoongea kijana, msikilize vizuri. Hao ndio vijana atakaye kuanyosha na kuwaelekeza. Unapopotea wewe na kijana afanye nini? Kuwa na heshima, nidhamu, asira acha, asira weka pembeni, watu waliongea hapa. Yaani wewe ina maana yaani ina maana kwamba wewe jielewi sana. Ili dali linavuja au. Sasa wewe unaona mpe la kuelekeza eh? Vijana waheshimu, vijana waelewe. Wewe kutoka eh? Amsterdam. Nimekaa kimya, nimetulia, nimekaa kwa nidhamu, unakazana, oh, discipline off. Acha watu saki nyinga, acha watu saki. Bangladesh. Unatutukana pesa watu, uoni aibu, kuna vyombo vya habari hapo nasikia, kuwa na nidhamu, usikia wewe. Niende taratibu, mimi nikikasirika na hasira, Bible study. Basi imetukonga moyo hata sisi tufikiri labda sasa hapa ndio iko standard zaidi yani. Tunawashukuru mabosi wetu ni nyinyi wa Tanzania wote mnopenda kazi yetu, tulifikiri mnapenda kazi moja kumbe hata hii mnaipenda sana. Kwa nyinyi ndio mabosi wetu sisi mliofanya kutoka zamani mpaka leo na sasa hivi mko na cheka tu wametuwakilisha vizuri. Tunawashukuru mno tena tunakushukuru mno. Cheka tu na ndugu yetu. Yaani kile alichotutendea sisi kama mimi na mwenzangu yani tunashindwa kuongeza maneno taharibu. Wametufanyia kitu ambacho hata ndoto zetu tulikuwa tuwazii. Anaweza akatufikiria kwenye mambo ya bima ya afya nini. Pale ametugusa penyewe kidogo hata mtaneza kutembea na mimi kwa naona bana. Kwa sababu nina uhakika. Naona. Kwa kweli kwa kuongezea. Unajua sisi hapa huyu kajitahidi kuongea sana. Kiukweli kwamba sisi hata jinsi ya kuongea sawa sawa tukaona kweli tumeongea sawa sawa tunashindwa. Si hatukutegemea mambo kama haya kwanza kabisa. Yaani kijana kama huyu ujue sisi tuko wengi sana wasanii. Tuko wengi mno. Alafu tunajua wenyewe tunaishi vipi. Wala tukuweka akili hiyo kwamba tatokea kijana kama huyu akafanya aliyoyafanya. Yaani tunachoka kabisa, tunashangaa kabisa.
huyu mtu wa aina gani? Mimi nimeshindwa hata kushangaa. Harafu ilipofikia sanaa yetu hii ya ucheshi sasa hivi pia bado tunashangaa alafu tunachoka kweli kweli. Alafu tunafikia hatua mpaka tunashangaa tunashinda kuwashangaa wa Tanzania wenzetu kama nyinyi. Jinsi mnavyotusupporti tulikotokea sasa tunakokwenda kwingine kabisa. Kwanza kuwapokea vijana wetu kama hawa sasa hivi wako katika level nyingine kabisa. Sisi tunawashukuru na tunawashukuru wa Tanzania, tunawashukuru sana. Tunawashukuru kweli kweli, asanteni sana na asanteni sana kuendeleza hii fani yetu. Bima ya afya ni kitu kikubwa sana. Na mtu kukufikiria. Kwa kweli asanteni sana. Asante sana. Mama, tuwapigie makofi wazee wangu, wazee wetu. Pembe na Senga, wazee tunawapenda. Mungu anavyozidi kutujalia uzima, tutaendelea kuwa na nyie. Tunaamini usio mwisho. Tunaamini tutaendelea kuwakaribisha. Siku moja nitakuona hapo nafanya stand up comedy na Watanzania watafurahi. Asanteni sana. Mama, tuwapigie makofi tafadhali. Asante sana. DJ, naomba uwatoe wageni wetu. And gentlemen, put your hands together for Checker 2, Checker 2.